Kiranga kutoka kule chini Kakamega County, Matungu constituency, Horera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, elected MCA wa 2027. I'm here in Jakaranda. Mr. Speaker, kuna msemo inasema kwa Kiluya, hata kama mama yako amekufa, lazima ukule. Utalia na utaenda kwa jikoni wamepika nini. Mimi kama Nuru Okanga, kijana yangu hako Kinyata, ni mgonjwa. Lazima niongee mambo ya taifa nisukume mbele. Hata Kalonzo bibi yake ni mgonjwa, ako India. Ajai muona for 10 years, hako kwa siasa, anaongea tu. So mimi kama Nuru Okanga, zile vitu ambazo zinaendelea Kenya saa hii, ni mbaya. Kama kitu ni mbaya, wa Kenya tusimame, tuseme, ni mbaya. Na mkumbuka Raila Odinga, aliambia William Samoei Ruto, itafika wakati mimi sitaongea, wa Kenya wenyewe watatoka nje, watakuongelesha. Imefika wakati wale wa Kenya ambao Raila Odinga alikuwa anasema wametokea. Don't expect Raila Amolo Odinga to come out to speak about maandamano. Never. I repeat again. Don't expect Mheshimiwa Raila Amolo Odinga to come out to speak about maandamano. Ever. Nothing. Wale watu wanasema ngodha. Ngodha ni nguo ya ndani kwa Kiswahili. Nyinyi mngodheni huko town, tutawapatia mbele. Ile uchungu tulikuwa tunaona, muone saa hii. Watu wa Mount Kenya, mimi nawashukuru. Munaona ile Uhuru aliwaambia, umeanza kulia, Uhuru rudi tena. Uhuru kaa kwako. Chukua bibi yako peleka India. Raila Odinga, chukua Raila Odinga enda Russia. Wacha wa ngodhani na Ruto. Wacha wa vijana wanajiita jinsia wa ngodhani na Ruto. Jay-Z. Maandamano mzuri sio iko na kizungu. Hii maandamano iko na kizungu. Na tutaki tujua Trump anasikia hii maneno. Tunataka Joe Biden akae kwa giza. Watu wanasema ngodha, sijui come out, sijui nini, sijui mkuchu. Sasa mkuchu ndio nini? Mr. Speaker, time imefika kwa Kenya tusiangalia mimi kama Nuru Okanga. Saa hii siwezi angalia ukabila, ati Mkikuyu, ati Mjaluo, ati Mnandi. Kama Eldoret kwenyewe kwa William Samoei Ruto walisema no, na wakatokea kwa barabara. Mimi kama Nuru Okanga ninaunga jinsia. Tuendelee kazi. Jinsi, hiyo jina ni ngumu. Kama mambo ya jinsi. Jinsi. Whatever. I don't care. Jina yote itakuja, mimi nitaendelea nayo. Mr. Speaker, nashukuru Kenya mzima. From Mount Kenya to Rift Valley to Nyanza, Western, wameamua enough is enough. Na William Samoei Ruto amesema ati mtu yoyote anatokea kwa maandamano anawekwa ndani. Jenga jela mingi, kwa sababu kesho hao vijana wamejipanga. Mimi sitaenda. Mimi mambo ya kungodha, ngodha, hiyo ni ya Sakaja na vijana wake. Hiyo mimi siko. Kesho ninaandamana na bibi yangu kwa nyumba. Hey. Kesho sitoki nje. Nikufungua TV, kuweka chai kwa meza na njugu. Njugu ya nini? Kesho pengine ndio siku ya kuunda mtoto. Sasa nikukunywa chai na kuchapa moja. Kunywa chai na kuchapana. Kunywa chai na kuchapana. Maandamano mimi kama Nuru Okanga X. Wale DCI mko hapa, tafadhali. Mimi maandamano siendi.
Mimi siendi. Bora. Bora. Na kama Riba News yaka hapa usikate video mbaya uedit. Uniposti tena nishikwe. Bora. Bora. Nitapika. Nikimalizia. Mimi kama Nuro Kanga. Nimeona Rigathi Gachagua anasumbuliwa sana. Na mimi kama kijana nauliza wakati William Samoei Ruto walikaa kwa room wakachagua Rigathi Gachagua kuwa deputy president wa Kenya. Hawako wanaona makosa ya Rigathi Gachagua? Wako wanaona huo. Rigathi Gachagua ako sawa. Na mimi kuanzia leo takuwa spokesman wa Rigathi Gachagua. Yes. Kwa sababu Rigathi Gachagua yeye apewa nafasi kama deputy president afanye kazi yake. Very nice. Hakuna mtu alilazimisha Ruto Rigathi Gachagua. Hakuna. Juzi Rigathi Gachagua amesema tunajua wewe ni kiongozi. Si kuambia watu ati baskari wako wapige watu risasi. Yeah, I make sense. Yeah, it cannot make sense. Na mimi naongeanga hivyo kizungu wana edit ati nimetusiana. Mimi sijatusiana. I'm not here to entertain people. So, hakika, wale wabunge ambao walipitisha finance bill. Mimi nataka nishukuru wa Kenya Mr. Speaker nikimalizia. Kuanzia Western, Peter Oscar na Burindo, mbunge wa Matungu, alipiga yes, huyo mtu akimbizwe. Kenya mzima wale wabunge walipiga yes, wakimbie wakae hapa Nairobi. Mimi nashukuru Mr. Speaker anikiongea hivi, naongea nikiwa na furaha. Nashukuru wajaluo wanaongea na kutenda. Walisema uchandaa sikanyage huko na wakachoma boma yake. Yes. That is good. That is good. Kwa sababu huyo mwananchi amekutuma kwa bunge, go and perform, go and protect me. Go and do this. But you can go kwa bunge and you are doing nothing. Lazima ufukuzwe bio. Thank you Mr. Speaker, I love Kenya. I love you Raila Odinga. Raila Odinga nakwambia, don't come out to speak about maandamano. Chukua hiyo Odinga, enda kula Amerika, kula raha yako, watu wa jinzia wagodheane. Ah, safi. Wewe mtu wa jinzia pia. Mwalimu Ndurukamba ongezea mshahara. Ndio.